Enyi wazazi, waleeni watoto wenu vizuri wasije kuwaua uzeeni. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Usimlee mwanao kama yai, wala usimlee mwanao kama shetani. Madhara ni makubwa. Mafisadi wengi ni wale waliolelewa kishetani. Akikosea alilala juu ya mti. Akikosea alinyimwa chakula. Akikosea alikula bakora kama kibaka. Akikosea alipewa adhabu ya kuchota maji na kujaza mapipa na mitungi yote kutoka mtoni. Haya ndo yalikuwa malezi ya wazee wa zamani. Walikuwa wakali kama nyigu. Watoto wao waliwapa majina ya ajabu kabisa. Mara Mjerumani, Pilato, Hitra. Muulize baba yako atakwambia wao walimuitaje baba yao. Dennis Mpagaze anasema walimuita mzee Mpagaze Mjerumani. Akisema kesho shamba, no discussion. Malezi namna hii ni mazuri, lakini ni nadra sana kwa mtoto aliyekulia malezi haya kuwa na huruma. Akiwepo ni kwa neema tu. Wengi ndo hawa wanafisadi hadi petroli umeme ukatike, daktari yashindwe kufanya operation, mgonjwa afe. Lakini pia malezi siku hizi ndo hovyo kabisa. Watoto wanalelewa kama yai, uzungu mwingi kwenye hamna. Matokeo yake vitoto vinakuwa havijui lolote zaidi ya mapenzi, kiburi, uvivu, umalaya na dharau. Hayana adabu kabisa. Yanaitwa kizazi cha nyoka. Yakianza kutukana utadhani yamesomea. Yana misamiati mipya ya kutukana sikwambie mtu. Mzee unaweza kutukanwa live na usijue maana kwa sababu ya misamiati mipya ya matusi. Utasikia yanacheka tu. Adabu ni zero kabisa. Kuna kitoto kilizoea kuingia chumbani kwa mama yake bila hodi. Kitendo hicho kilimuudhi mama yake. Akafoka. Siku moja utanikuta uchi wa mbuzi. Kitoto kikajibu. Huwa anachungulia kwanza kabla sijaingia mami. Haya ndio yale matoto umekaa na mgeni na yenyewe yanachangia hoja na kucheka sana zaidi ya wasikilizaji. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo walisema wahenga. Tabia ya mtoto huanza kujengwa kuanzia tumboni hadi anapofikisha miaka 7. Zaidi ya hapo ni samaki mkavu, hakunjiki tena. Kuna watoto wanazaliwa ni majeuri kwa sababu baba alimfanyia mama ujeuri enzi za ujauzito. Halafu mtoto anakulia malezi ya kutumwa pombe ya baba na kuwasha sigara. Uwezekano wa mtoto huyu kuwa mlevi na mvuta bangi na kukuua ukijichanganya ni mkubwa sana. Huyu ukimtuma kuwasha sigara lazima avute kidogo, vinginevyo haitashika moto. Lakini hata pombe lazima taonja kwa sababu mtoto hujifunza kwa majaribio na sio maneno. Ukitaka mwanao awe muungwana, usimsumbue mkeo akiwa mjamzito na epuka kumtuma shughuli hatarishi. Usikubali mwanao kuosha mavyombo ya pombe na kulala na wageni walevi wanaotembelea kwako. Kuna mtoto hajawahi kukutana na baba yake akiwa na akili timamu. Anakutana na baba yake jioni amelewa au asubuhi akiwa na hangover. Uwezekano wa mtoto huyu kuwa mlevi ukubwani ni mkubwa. Baba, badilisha tabia kama unataka kuwa salama uzeeni. Kumbuka muda wote haupo, mama yao atawasimulia ushenzi wako na watoto kukuchukia bure uzeeni. Hata kama unalipa ada na bili zote. Katika malezi ya mtoto, baba usikubali kutoa gepu. Kaba hadi penati. Kuna mtoto ndo referee wa ndondi za wazazi wake. Mama kizidiwa anamtandika bakora baba yake kama mbuzi. Uwezekano wa mtoto huyu kuwa na ndoa mbovu ni mkubwa kwa sababu ataamini kupiga ndoa njia bora ya kumaliza tatizo. Yani kuna familia baba akirudi nyumbani lazima amani toeke. Watoto wote wanakimbia kulala. Anabaki mama kujihami na chapombe. Wake za walevi huwa hawasinzii mpaka chapombe asinzie, maana anajua lolote linaweza kutokea. Mke anaishi kwa huzuni na watoto wake ndo wafariji wakubwa. Hapa watoto lazima wajifunze ukatili wa baba. Hawa ndio hawa ukubwani wakizinguana na wake zao wanawachinja. Fuatilia uone wanaume wanawakunja wake zao. Utakuta wametoka familia za ndondi.
Hayo sio malezi, acha brother. Hata binti anayekulia mazingira ambayo mama hana adabu kwa baba yao, uwezekano wa kukosa adabu kubwa ni mkubwa sana. Wakati mwingine mama kimtandika mtoto, mtoto nasubiri baba aje anashtaki na baba na mtuanga mama. Baba mwenye akili hawezi kufanya upuuzi huu. Sana sana atakachofanya ni kumuongezea mboko mtoto anayekwenda kushtaki. Mtoto akikosea mpe mboko, lakini usimpige kama mwizi wa kuku akawa sugu. Madhara ya kupiga sana ni mengi, hayo sio malezi, ni ushenzi. Lakini kutompa mboko kabisa mwanao atakupanda kichwani na kukusababishia balaa. Kwanza atakuendesha kama gari bovu na kujikuta umetukana walimu wake wote. Umegombana na majirani zako wote. Unadaiwa na maduka yote ya nguo za sikukuu kwa sababu mtoto akikosa nguo anazila kula. Ukikubali kuendeshwa na watoto wako, jiandae kulea wajukuu uzeeni. Zamani mtu yeyote alihusika kumuadhibu mtoto aliyekosea. Na ukiadhibiwa na kusema kwa wazazi wako umechapwa, wazazi wanakuongezea. Siku hizi ukifanya hivi mnatukanana kwa jumbe. Bwana we. Herode alikubali kuendeshwa na binti yake, akaishia kukata kichwa cha mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Nakumbuka ilikuwa birthday ya mzee Herode bwana. Binti Herodia akapanda jukwani kukata mauno hadi baba ka promise kumpa zawadi yoyote atakayotaka. Binti akachagua kichwa cha Yohana. Mzee Herode akatii amri ya binti yake. Yohana Mbatizaji aliwa kichwa. Usitengeneze mazingira ya mwanao kukupanda kichwani. Ukiona tabia hizo zimalize kwa bakora. Zamani mtoto wa jirani yako alikuwa wako, lakini mama yake hakuwa mke wako. Siku hizi mtoto wa jirani si mtoto wako, lakini mama yake ni mke wako. Kwa uzawa namna hii jamii haiwezi kuwa na watu bora. Kuna watoto wanakula msoto kwa sababu tu wazazi wao walikula msoto. Eti kwa kuwa ulikwenda shule kwa mguu na kushinda njaa, basi unataka na watoto wako waende shule kwa mguu na kushinda njaa ukidhani ni malezi. Hayo sio malezi. Hapo unachofanya ni kupanda mbegu ya visasi kwa watoto wako. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wape heshima yao bwana. Kuna ndugu wametembea kwa waganga na waganguzi wote kutafuta watoto, imeshindikana. Wewe umewapata kirahisi tu, lakini unawaona kama tumbili. Brother, unakoma wapi? Mzazi unakuwa mkali kama nyegu hadi watoto wanaogopa kukuapproach, halafu na jita dadi. Au, mtoto akitaka huduma ya baba napitia kwa mama. Hii si habari njema sana, hasa kama mama yao sio muungwana, kwa sababu atakuharibia. Ukali uliopitiliza hufanya watoto wawe wanyonge ukubwani. Kuwaona watoto wako kama ngedere wala mahindi ya watu sio poa. Halafu kumbuka hawa ndo ukifa watapanga uzikwe wapi. Baba unamiliki gari zuri tu, lakini mwiko mtoto wako kuliguza. Mke wako ndo kabisa yani. Hebu acha mambo ya kishamba bana. Wachukulie watoto wako kama binadamu mwenye akili timamu. Hata kumuacha mtoto kwa house girl anaelia jikoni baada nye wote kushiba ni ishara kwamba humthamini mwanao. Unathamini gari lako kuliko watoto wako, na dhani watoto wako watakuwa na moyo wa kuthamini watu kubwani. Thubutu. Baba moja alikaunguza vidole katoto kake kwa sababu kalichora gari lake. Kupeleka hospitali, madaktari wakasema vidole vya mtoto wake haviwezi kupona, ikabidi vikatwe. Baadaye baba aliumia sana kukuta mtoto wake kachora maneno haya: I love you daddy. Mtoto akifanya kosa, mama anasubiri baba aje kutoa adhabu. Na baba alivomjinga na muadhibu mtoto bila kujua huu ni uchonganishi. Mtoto anakuwa akimchukia baba. Huyu uzeeni atamkumbuka baba kwa jinsi alivompiga na si alivomlipia ada. Ndio maana huwa nasema usalama wa baba uzeeni uko mikononi mwa mama yao. Ili uwe na heri na miaka mingi uzeeni, jitahidi kukaa vizuri na mama watoto wako. Kumbe basi, malezi bora ni wazazi kushirikiana. Baba usikubali kuwa mtoa adhabu kwa watoto. Kama ni adhabu zitolewe na wazazi wote. Biblia inatueleza kuwa moyo wa mtoto umejaa ujinga, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Usimnyime mtoto wako bakora. Sikiliza sana maoni ya watoto wako.
Usipowasikiliza na wao, hawatasikiliza maoni ya wenzao. Jitahidi watoto wasikuone mama kama mchunganishi na baba kama shetani. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo. Wapenda amani wote hupanda, yanasema maneno ya Mungu katika Yakobo 3 mstari wa 18. Waleeni watoto wenu katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.